Japa Indie Geeks at the airport. Yes! Japa Indie Geeks at the airport. Tena, tena, bembeleza, bembeleza, bembeleza. Ndio huyo ametaka, eh. Ndio ana idea ya mwanamke atakupiga, lakini shida ni ana hiyo. Twende kwao, Nelly OG. Twende kwao. Wewe. Twende kwao. iPhone 11 hizo ndio kama 11. Hapo unachanganya kile wapi? Mimi bwana. Tatu, razón de un menú.